Habari ya jioni wanabunge. Nzuri. Ni kwa majina kutaka nijue naweza ni Google Kevin na natoka Mombasa. Na nataka kuuliza wa Kenya shida yao ni nini? Shida yao ni nini? Mulikuwa mnataka nafasi watu wengine waletwe. Ruto akasikia akaleta maministers wengine. Jo wako ndani, watu wa ODM wako ndani. Bado tunapiga midomo. Ha? Mtu kama Jo unataka apate kazi gani? Aenda kimbie apate kazi ya askari? Miaka yake imeenda. Ha? Bado unataka aenda kimbia apate ujeshi? Miaka yake imeenda. Na pesa zenye wako nazo zinawashia nini? Hawakuiba pesa yako. Hakuna pesa yako yenye yako nayo. Jo ana pesa ya mtu. Jo amejitengeza mwenyewe na di yake yenye mnasema 001. Huyo ndio minister wako. Kesho anakula muuma. Nasikia? Kesho ocha muuma. Upende usipende. 001 minister. Mbadi kesho anakula muuma. Muma, enda ugugule. Sawa? Nakwambia kesho umeruhusiwa, unataka kwenda maandamano? Wajaribu. Enda. Enda. Mamako ndiye atakuja kukutafuta city mochari. Sio wa Kenya. So make sure safety yako iko kwa mikono yako. Na ninataka kuambia hawa mawaziri wenye wamechaguliwa. Waza Mr. Mukomen. Mpira Kenya imelala. Tanzania mtoto wa jana ametupita sana kwa kiwango ya mpira. Usiende ukalala, mpira ikalala zaidi. Michezo. Ukienda kwa athletics. Hawajafanya uchaguzi wa uongozi sijui miaka zaidi ya 10. Alafu tuende county ya Mombasa. Tunasafisha juu na tunasafisha county. County ya Mombasa ni county tuipenda sana. Watalii wanakuja, wanalipa mamilioni ya pesa kuja Mombasa. Lakini waheshimiwa wetu wanatuangusha. Vijana wana kazi. Mwapiga mogoka vita na vijana wanapata wakati wa kukula mogoka because hawana kazi. Watia vijana kazi uone kama watakuwa maskani. Mr. Governor, yo aliandika vijana kazi. Hatutaki contract ya mwezi moja alafu warudi kukaa mlangoni. Tuataka kazi permanent. Ama patia vijana contract ya miaka mitatu mtu aweze kujiendeleza. Alafu Mvita, tunaleta mtoto wetu wa nyumbani. 2027 Mvita ni Lulu Hassan, mwenye anapinga, tupatane Mvita. Asante Speaker.